Okoth Ochola. Okoth Ochola. Anti cheba simanyi runyi nti mbadde mwera bidada bidanyo. Mputide le donchi ya resign nse. I mean ta resign nse ne ya awadde yo office. Ku IGP. Yabadenga IGP bulijo. Si yabadenga ye IGP. Anti awadde yo office abata chari. Anti kati wadde yo kati wenjo gerira. Yabadenga. Zabulijo mbulijo manji ye assistant. Ngani kwa manjimbu IGP. Enanga. Nganda bane nanga ukisinga IGP. Katabayo mulebe kwa waka ihura. Waraba anga kayugura. IGP. Emirundi kasambu. Bulikasera nyonyola. Nika tisazi no. Madili zochoraze. Erawe wangabe yote hada resigning. Nenga nze fara. Nganze nuzati waya resigning da. Pabando la wakiru batibu Kenya. Nga resigning. Mwe. Yasi wa muofisi inga maji nya. Biri kumi na monara. Aji mazimu ni banga dene. Biri kumi na monara ni waka jigena mwenye tanu. Miaka etanu. Miaka etanu jiweze by the way. Kile geze chisanja. Chimu ya abadeko. Hato nagami miaka mkaga biri kumi na biri kumi na menda biri ya biri miaka etanu. Ebimu kubimufulo mtuwa wenja ulo. Kukare kaihura. Tubiogere. Kujeno kare kaihura. Nti ya ingira polisi mchinana monara. Kaihura yali wa amajie. Ito jena linzaribua. Kujia uke wazari wakale biri kumi. Neda. Mwwe ya kalokutuwa wenyo. Ogame luku mwenda chinana mwenda mwenda jimi ya kaminji na witele na nalisi na zaribu. Upatuchi. Mwenda chinana mwenda nalisi na zaribu. Omjama ikagamba. If you are nanuomi wa make of so much thing fise. Yeah. Siku manyi elasina binji vya kogera. Liam as. Yo, kasala nina kuba mkujukiza. Saka kumanyi. Mweleka kazi ni wengkasi kondaji ya mtuga. Mfebwari wali kumenaje na mwende ya sini kila mchisawe ntebe akume mchisawe bantu wa patoloka ne njaga. Yateke wakukoti, yazibwa kubwa komishona, rupanyima, rupuka komishona. Mbanga yaluwa yaluwa nisave njaga. Mbili munana ya kuzi wakunda kubwa komishona of police. Era mwaka kwa mbili munana, uchora yomono. Yafuliwa director wa CID. Rabu gati mbili kumenagumo. President Museveni. Ono munanso nyumabana gwendi na ye. Mumanyi. Nti akoze sa intoxicants. Okwe janjaba. Yafuliwa assistant inspector. Of police. Ngami ukakaihura. Hane baba. Oshimanyo mbuna kukola kwa interrogation oyogeri na humangu. Hizo kugamba, are you talking the truth? Mbuya to inzata, amule ngele afandi. Afandi oyogeri na huu. Awe, buyafuka assistant. Nekasinje buyari inga ya assistant IGP. Asa nekasinje. Awe, buyawa ngenyo. Asa nekasinje. Eno siya bade story soka. Asinga no. Mpolisi kwenye singo kwa gala yejeno kare kaihura. Tacharimu. No, mwaliru ansonge. Emisangu jonaba ajimu jakone. Mamuteka waguru. Kati wamaje. Polisi ya lakini jia ambako buyambi jiko. Kwa minu mjajio. Yoyo wamaje. Owo kubiri gwenja gare nyo. Yenanyini mboku. Gwebao muza. Yari assistant IGP. Yari anio. Sabit. Muzei sabit. Mbade manji kakoza mtari. Owai. Kati nzize kustore ya alari bilimba dempite ebu itizi. Linda kwa katubade ugira kwa wazi. Just inti yomura. Mwa umude katubade tafunde. Katubade utugamba tukole.